yangu ni kwa ladies wenye wanatishia wanaume. Yani tumepanga wiki mzima ama wiki mbili ati utakuja Sunday. Then wakati Sunday imekaribia, unaanza kuniambia sijui kuna nyesha, chakula iko na supu, pelekea mwanaume akapambane na supu yake, na utaona tu, pelekea uone kama hata kuwa hiyo chakula ipeleke na supu. Wanaume ni kuingia kwa bwawa, anaingia kwa ocean, anaingia kwa damu, anakipata huko kumeingia sijui ni Atlantic huko kuota Mediterranean sea huko. Lakini saa hii maneno ya kuniambia sijui chakula iko na supu, nani amekwambia itakuwa? Ushaipelekea mmoja ukaona kama hata kuwa, hebu mpelekee kwanza, akishindwa nayo imerudi kwao. Pia nani ametuma? Wewe ukienda hivyo uhakikishe pia ndiye ametuma, usijitolee. Na kama wewe umeokoka aje, ladies bana, mnatukausha wiki mzima kwa chaini mchezo ukaa mimi leta ikiwa hivyo nitaikula. Nani ilisema chakula? Si tunaelewa, labda ni Wakikuyu waliwafunza kuweka supu. Leta ikiwa hivyo tu na supu tutakula. Hey, lete saa hii uone kama hatutakula. Ladies, ladies, come on.